mtazamaji, ni saa 12 kutoka nchini Kenya hapa katika kisiwa cha Mombasa, na ikiwa basi ndio Jumapili nyingine, bila shaka ni wakati wa kipindi Afrika Mashariki papa hapa KT News, nami Francis Mtelaki, na kukaribisha basi uweze kuandamana nami kuanzia mwanzo hadi tamati, ambapo tutakuwa na dakika 60 za mchaka wa habari, maelezo pamoja na uchambuzi wa kina sawa na michezo papa hapa KT News. Karibu, lakini kabla ya kuanza rasmi tupate vidokezo. Tunasema ya kwamba we are going to sue you. Madai ya sakata ya ubakaji katika hospitali kuu ya Kenyatta yamweka afisa mkuu mtendaji matatani. Wachuzi huko Zimbabwe waandamana kutaka ruhusa ya kuuza katikati ya barabara za miji mikuu, huku wa Tanzania wakipata hospitali ya kwanza na ya kipekee ya kutibu magonjwa ya moyo Afrika Mashariki. Kwenye maisha Afrika tuangazia mapochopocho ya pwani ya Kenya. Karibu mtazamaji, na tuanze kipindi rasmi na taarifa kutoka Kenya, ambapo masuala ya afya katika hospitali kuu ya Kenyatta jijini Nairobi yanaonekana kutatizwa na ile sakata ya wanawake kunajisiwa. Na wiki hii basi waziri wa afya pamoja na washikadau katika sekta ya afya katika hospitali hiyo waliweza kuzungumza, wengi wakilaani, lakini inaonekana kutatizwa na ile sakata ya wanawake kunajisiwa. Na wiki hii basi waziri wa afya pamoja na washikadau katika sekta ya afya katika hospitali hiyo waliweza kuzungumza, wengi wakilaani, lakini ripoti yenyewe bado haijasomwa na kutolewa rasmi kwa umma. Kwa mengi zaidi, George Maringa na anatufungulia Afrika Mashariki wikendi ya leo na taarifa hiyo. Wanaandamana unyonyo kwenye barabara ya Kenyatta baada ya kukusanyika katika bustani ya Uhuru, maneno yao yakiashiria kughadhabishwa na madai ya ubakaji wa kina mama waliojifungua katika hospitali kuu ya rufaa ya Kenyatta. Kituo cha kwanza kikawa afisi ya Wizara ya Afya, madhumuni yakiwa kuwasilisha tetesi zao kwa waziri Cleopa Mailu, huku wakitaka uchunguzi kufanyika. Lakini mhudumu huyu wa wizara akazuiliwa kuzungumza na kundi hili lililojaa hamaki. Wakati hao yakijiri, wafanyikazi katika hospitali kuu ya Kenyatta walikuwa wamekusanyika, huku wakitaka serikali kutekeleza mkataba na kuwalipa mishahara yao kuambatana na maagizo ya tume ya mishahara SRC. We must safeguard our interest. Na kama kuna watu ambaye wanaleta siasa ndani ya hiyo sakira ya SRC, tafadhali wakome. Na suala la madai ya ubakaji likajitokeza. Tunawapatia siku ya leo. Ikifika kesho, kama hakuna mtu yeyote ameenda kuandika statement, tunasema ya kwamba we are going to sue you. Punde si punde purukushani ikaanza baada ya lile kundi kuwasili, kila upande ukivuta kamba kwake na kunyoosheana kidole cha lawama. Ilimlazimu afisa mkuu wa mawasiliano Simon Ithai kupokea tetesi za kundi hili la kina mama. I wish to confirm that this afternoon I've received on behalf of the CEO a memoranda from all a petition from the Health Empowerment Rights Group, and this is what we are going to look at, what it contains, and I'll present the same to the management for appropriate review. Haya yanafanyika huku shinikizo zaidi zikiendelea dhidi ya serikali na hospitali hiyo ya kitaifa, huku Wizara ya Afya ikisema bado inafanya uchunguzi kuhusiana na swala hilo lililozua ghadhabu kubwa nchini. These are very clear issue. I don't see the necessity for that story about step aside, do what. That is a language we should not exist. We can't act without proof. And I want to say, we are waiting for a report for the authoritative person. Nyumba yako ikuvunja tukwambie utoke kwa nyumba ndio CID wakuje kufanya uchunguzi. Hiyo haifai, na ni lazima kama wananchi tufahamu ya kwamba watu wale ambao wanafanya kazi katika
idara za serikali ni watu wa kuaminika, na yule ambayo si mwaminifu kuna njia ya kumtoa. George Maringa, KTN News. Kutoka Uganda, mtazamaji, sasa tuvuke milima na mabonde hadi taifa jirani la Tanzania, ambapo kama kawaida basi wa kutisimulia yanayojiri weekend hii katika meza ya Afrika Mashariki kutoka taifa la Tanzania. Rajab Hassan na taarifa yake. Taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ni taasisi pekee ya moyo nchini Tanzania inayotoa huduma kwa wagonjwa wa matatizo ya moyo, na taasisi hii inapanga kutoa huduma zaidi kwa wagonjwa wa moyo kutoka kote Afrika Mashariki. Na nia yetu ni kwamba kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma bora ya moyo, na tunakwenda mbele zaidi sasa kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati, Rwanda, Burundi na sehemu zingine zote, ili tuweze kuwahudumia watoto wote wenye shida ya matatizo ya moyo waweze kutibiwa hapa. Taasisi ya Save a Child Hearts tangu mwaka 1999 imefanikiwa kutibu watoto wenye matatizo ya moyo zaidi ya 600 kutoka kote Tanzania bara na Zanzibar. Na mradi huu unafanywa na madaktari bingwa kutoka Ujerumani na Israel kwa ushirikiano na madaktari kutoka taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, ambapo mradi umeokoa gharama ambazo zingetumika kuwapeleka nje kwa matibabu watoto wenye matatizo ya moyo. Save a Child's Heart to date has saved the lives of more than 4,500 children for 55 countries around the world. We're very proud of all our partnerships. We're very proud of the program we have with our Palestinian neighbors. But I must confess and admit that the program here in the JKCI, under the leadership of Professor Janabi and a very devoted and committed team here of doctors, technicians and nurses, this is the top program. This is the most successful program of Save a Child's Heart worldwide. Madaktari wa Tanzania wamenufaika na mradi huu kwa kupata nafasi ya mafunzo watakayoyatumia kwa ajili ya kutoa huduma kwa watoto kutoka kote Afrika Mashariki. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam. Kutoka Tanzania tuelekee Liberia, ambapo George Weah, ambao wengi wanamfahamu kama mwanasoka au mcheza kabumbu tajika, ambaye ameweza kushinda tuzo la kipekee kutoka bara Afrika kama mchezaji bora duniani, aliweza kutawazwa kama rais wa taifa hilo. Sasa George Weah anachukua hatamu za uongozi, na George Weah katika historia yake ya michezo amewahi kuchezea vilabu kama vile PSG ya Ufaransa sawa na Chelsea ya Uingereza. Mwanahabari Paul Nabiswa anatuchambulia mengi kuhusiana na mwanasoka huyo, historia yake hadi kuwa rais wa taifa la Liberia. Akipokea ridhaa ya watu wa Liberia katika mji mkuu wa Monrovia, George Weah, mchezaji wa zamani wa AC Milan, alitambua kuwa ana mzigo mkubwa kwa misingi kuwa mtangulizi wake Ellen Johnson Sirleaf alikuwa ameshibana sawasawa na elimu ya uchumi kutoka katika chuo kikuu cha Harvard, Marekani. I believe that our women mandate that I receive from the Liberian people is a mandate to end corruption in public service. I promise to deliver on this mandate. Hata hivyo, alishinda kwa wingi wa kura katika uchaguzi ulioandaliwa mwaka uliopita katika awamu mbili baada ya mkondo wa kwanza kukosa kuakisi mahitaji ya katiba ya Liberia. Moja ya changamoto kuu alizonazo Weah ni kudumisha amani nchini humo, jinsi alivyofanya Bi Ellen Johnson Sirleaf ambaye aliongoza kwa miaka 12, lakini alipokea nchi iliyokuwa kwa mapigano ya miaka 14 ya wenyewe kwa wenyewe siku zile za utawala wa Charles Taylor. Weah alionyesha hamu ya kuwa rais wa Liberia akiwa bado ghaibuni akisukuma ngozi ya kulipwa alipokosoa utawala wa Charles Taylor na kusema kuwa alikuwa akipendelea utawala wa Samuel Doe aliyeuawa mwaka 1990 na kundi la waasi siku hizo likiongozwa na Charles Taylor baada ya kutawala kwa miaka 10. Alikuwa ameutimua utawala wa wazungu Liberia. Weah anajulikana kwa kuwa mchezaji bora wa soka duniani mwaka 1995 akichezea AC Milan siku zile na kisha kuchezea timu ya taifa ya Liberia katika kombe la mataifa barani Afrika mwaka 1996 huko Afrika Kusini. I think we should share with other people,
For me, where I grew up, I came from a very poor family, and I understand I understand suffering because I've been through it. Wengine ambao wamekuwa na uhusiano mzuri wa kugeresha mpira na wakajitia ama kujipata katika siasa wanajumuisha aliyekuwa nyota wa Brazil katika miaka ya 90 hadi 2000 Romario, ambaye aligombea useneta huko Brazil na kushinda mwaka 2014. Si yeye tu, mchezaji mwenzake walioonyesha ushirikiano bora katika kombe la dunia lililochezwa Marekani mwaka 1994, Bebeto alichaguliwa kuwa mbunge huko Brazil. Wote wawili walikuwa katika vyama tofauti, lakini wanakumbukwa katika ramani ya soka ya ulimwengu. Mwingine aliyejihusisha katika siasa ni mchezaji nyota wa zamani wa Zambia Kalusha Bwalya, ambaye alimpigia debe rais wa sasa Edgar Lungu katika kampeni za uchaguzi. Yeye pia alicheza na Weah katika kombe la bara la Afrika mwaka 2006 nchini Afrika Kusini. Muhimu kutaja pia ni kuwa rais wa Marekani wa mwaka 1981 hadi mwaka 1989 Ronald Reagan alikuwa mwigizaji hodari wa Hollywood, kuashiria kuwa siasa ni zaidi ya sera za kiuchumi. Vivyo hivyo, mwaka 2009 msanii ambaye alikuwa akiwatumbuiza watu vilabuni Andrea Rajolina alitua utawala nchini Madagascar na akaondoka mamlakani mwaka 2013 baada ya uchaguzi kufanywa. Je, mkondo huu utafuatwa na Mkenya Victor Wanyama anayesukuma ngozi ya hela katika timu ya Tottenham ya Uingereza? Mwenyewe hajasema. Safari hii ni zamu ya George Weah, na Bi Ellen Sirleaf Johnson atakuwa akitazama kwa mbali jinsi Weah wa uwanjani mosi zile atakapokabiliana na mbio za ufisadi nchini humo, maovu ambayo wakosoaji wa Sirleaf wanasema yalimlemea. Paul Nabiswa, KTN News. Tuelekee Somalia, ambapo kumekuwepo na misururu ya mashambulizi na utovu wa usalama katika taifa hilo, na kila mara panapotokea shambulizi hakuna mmoja ambaye anaweza kujitokeza kutoa huduma ya kwanza. Lakini wiki hii basi wapo vijana kutoka Mogadishu ambao waliweza kupokea mafunzo kuweza kufanya hiyo endapo kutatokea shambulizi. Alimanzu na maelezo. Ni kutokana na matukio ya mashambulizi ya mara kwa mara kitovuni mwa jiji la Mogadishu nchini Somalia, mashambulizi yanayosababisha maafa na kupelekea wengi kujeruhiwa. Ambulansi za Amin za kipekee zinazotoa huduma za bure nchini Somalia zinatoa mafunzo kwa vijana ili kuwahudumia waathiriwa wakati wa mashambulizi ya Al-Shabaab. Wanamgambo wa Al-Shabaab wamekuwa wakiendelea na mashambulizi yanayowalenga raia maeneo yenye halaiki ya watu, wakipambana na serikali inayosimamiwa na Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, wito umetolewa kwa kila raia wa Somalia kujifunza. Ni muhimu kila raia wa Somalia, hususan wa Mogadishu, kupokea mafunzo haya kwa sababu mara kwa mara taifa letu linakumbwa na mashambulizi na ni muhimu kwetu kuwasaidia waathiriwa wakati inapotakikana. Huku wakiwekewa mifano wakati wa dharura, wafanyikazi hao wa kujitolea waliwapa mafunzo vijana hao ya namna ya kuitikia kwa uharaka na wepesi wakati wa dharura zinapotokea, huku mkurugenzi mkuu wa ambulansi hizo akijitosa kwenye mafunzo na pia kuwasaidia. We are in emergency country. Tuko katika taifa hatari zaidi. Milipuko na ajali hutokea wakati wowote na mahali popote, na hapa hatufahamu kivipi. Kwa hiyo tujiulize, tunataka kuwa na wafanyikazi wa kujitolea kwa wingi ambao watasaidia waathiriwa hawa wa majanga na mikasa mingine. Ndio tukaamua kuanza mafunzo haya ya huduma ya kwanza ili kila mmoja apate kufaidi. Mji wa Mogadishu unajizatiti kujijenga na kujiimarisha kupitia miundo misingi yake, huku biashara zikiendelea kushamiri zaidi na hata kuvutia wawekezaji kutoka nje hadi humo nchini. Lakini huku hayo yakiendelea, mashambulizi yanazidi kulenga baadhi ya biashara hizi na kuzalisha maafa mbalimbali, kando na kuzalisha uhitaji
wa huduma za kwanza wakati yatokeapo. They don't know the importance of the emergency training. Wengine hawafahamu umuhimu wa mafunzo haya ya huduma za dharura, na hii ni mojawapo ya changamoto ambayo inayotukabili. Tatizo jingine ambalo linatukabili ni kuwa upande wa serikali hawapo tayari kutusaidia kwa sababu wana changamoto zao kisha ni nyingi zaidi zinazowakabili kwa sasa, na huwa hawana muda wa kutuangalia na jitihada zetu, hivyo basi tunasalia kama tumetengwa. Kampuni ya huduma za ambulansi sasa inapania kupanua mabawa yake zaidi na kusonga nje ya mji wa Mogadishu katika siku za usoni na kuifanya huduma za afya kupatikana kwa urahisi kwa raia wa nchi ya Somalia. Ali Manzu, Afrika Mashariki, KTN News. Na mtazamaji, kila mmoja anafahamu kwamba kazi ni kazi, na katika masuala ya kuweza kutafuta kazi, bidhaa kama hizi zinavyouzwa hapa pia ni kazi. Lakini endapo wewe mwenyewe utataka basi kuweza kufanya kazi katika afisi za umma, ni lazima uwe na stakabadhi muhimu ambazo zipo chini ya katiba ya Kenya kuweza kuruhusiwa kufanya kazi. Na mwanahabari Mark na Maso basi aliweza kutuandalia taarifa ambayo inaangazia masuala ya kupata stakabadhi na jinsi zilivyo na umuhimu nchini Kenya, sawa na fedha ambazo unahitajika kutua kama Mkenya wa kawaida. Wasemavyo wengi kuwa Nairobi shamba la mawe, Gideon Koech amefika jijini kujitafutia, lakini anafahamu kuwa hata kabla atafute kazi, stakabadhi fulani lazima awe nazo. Sometimes you don't have money, like we are hustling, we don't have cash. Then you are asked, can you bring this and this for you to be given a job? Gideon alifuzu mwaka 2017 na shahada ya somo la biashara na teknolojia chuo kikuu cha Mount Kenya. Lakini lazima ajipange. You are asked, can you bring the CRP clearance? You go there, you must pay about 2,500, which you don't have. Again, you are asked to bring the good contact, of which good contact is costing you 1,050 shillings. Baadhi ya stakabadhi zinazoitishwa na waajiri ni kama cheti cha nidhamu, kile cha CRB, cheti cha kutoka halmashauri ya mikopo ya masomo ya juu HELB na ya halmashauri ya kupambana na ufisadi EACC. After all those, you get everything. You get a good contact, NHIF and all those things they ask. You are not guaranteed the job. Sasa tukianza kuambiwa CRB pay 2,000, help 1,000, unapata kuwa ni ngumu kwa kijana yule ama msichana yoyote yule ambaye anatafuta ajira. Hata hivyo, kunao wanaodhania vyeti hivi ni muhimu. How would I be able to tell the right person to employ? So I need independent bodies to verify, because I don't have this data. So there's also the other side of the story whereby a lot of candidates, and we've seen these, the scams have been unearthed, where someone got a job without the right papers. Malipo ya vyeti hivyo bado ni swala la kukera hapa. 5,000, 6,000, and then you've not even factored in transport, you've not factored in lunch, you've not even factored in some of the challenges that go with, let's say, someone moving from one location to another. Kwa sasa Koech na maelfu wenzake wanaendelea kutafuta kazi, wakijua kwamba lazima wagharimike kwanza hata kabla ya kupata kazi. Mark na Maswa, KTN News. Na baada ya taarifa hiyo basi tuelekee Misri, ambapo kumekuwepo na mengi ambayo yanazingira siasa za taifa hilo. Ifahamike kwamba bado kampeni zinaendelea, na kwa sasa basi wale viongozi ambao wanaratibiwa kuweza kuchukua nyadhifa mbalimbali ndio wamekwisha jitosa katika nyadhifa hizo. Lakini kwa taarifa zaidi basi tuweze kutazama mengi kuhusiana na siasa za Misri. Litasmim al-amaliya birummatiha. Hatua ya Khalid Ali kujiondoa katika kinyang'anyiro cha urais imetukia siku moja tu baada ya utawala wa Cairo kumtia nguvuni aliyekuwa mkuu wa jeshi la Misri Luteni Jenerali Sami Anan, ambaye alikuwa ametangaza kuwa angempinga Sisi katika uchaguzi mkuu wa Misri unaotarajiwa kufanyika Machi mwaka huu.
Duru ziliarifu kuwa Annan alikuwa amezuiliwa kuhojiwa kuhusu nia yake ya kushiriki katika uchaguzi na kuwa jeshi lilikatalia mbali ombi hilo. Ali alikuwa mtu wa kwanza Novemba mwaka uliopita kutangaza kuwa angeshindana na Sisi, ambaye aliongoza mapinduzi dhidi ya aliyekuwa Rais Mohamed Morsi wa chama cha Muslim Brotherhood miaka 4 iliyopita. Sisi aliingia madarakani mwaka 2014 baada ya mapinduzi ya Mohamed Morsi, ambaye alichaguliwa Juni mwaka 2012, lakini akatawala mwaka moja tu na utawala wake ukapinduliwa baada ya maandamano ya watu. Utawala wa Muslim Brotherhood uliotajwa na jamii ya kimataifa siku hizo kuwa na msimamo mkali wa kidini. Morsi alikuwa amejitahidi kuongoza baada ya maandamano yaliyofanyika na raia wa Misri katika medani ya Tahrir, ambayo yalichangia alikuwa rais wa nchi hiyo siku hizo Hussein Mubarak aliongoza Misri kwa miaka 30 baada ya mauaji aliyekuwa rais wa 3 wa Misri Anwar Sadat. Kulikuwa na dalili kuwa Muslim Brotherhood wangemuunga mkono mtu yeyote dhidi ya Sisi, ila hatua ya Ali kujiondoa inafifisha athari ya kundi hilo ambalo bado lina ufuasi mkubwa. Kundi hilo la Muslim Brotherhood lilikuwa maarufu sana Misri ilipopata uhuru, lakini likazimwa na utawala wa rais wa pili wa Misri siku hizo Gamal Abdel Nasser, ambaye alizima nguvu zake mwaka 1956. Na kwa taarifa ya tanzia ni kwamba mwanamuziki mashuhuri Masekela amefariki dunia. Masekela ambaye ametajika sana kutokana na muziki wake ambayo ni mtindo wa jazz na ambaye aliweza kuchangia sana kuhusiana na masuala ya kukabiliana na utawala wa ubaguzi wa rangi Afrika Kusini, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 78. Kwa mengi zaidi tupate taarifa kikamilifu. Mwimbaji Masekela ambaye wengi walimfahamu kwa lakabu yake ya Father of South African Jazz na hata kutumia lakabu hiyo kwenye vuguvugu la kutafuta uhuru nchini Afrika Kusini, alitangulia mbele za haki akiwa na umri wa miaka 78 baada ya kuugua saratani kwa muda. There are no few words to describe him. And I always, say, he was everything. For me, I put him in the same par as Mandela because musically, people know him musically. I came to know him very closely and would spend more than 70% of the time not talking music. So that's the Brahu that I know. Wengi walimshadidia sifa mwenda zake kutokana na jitihada zake pevu na misimamo yake dhabiti katika jamii. Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma alikuwa miongoni mwa wale waliotuma risala zao za rambirambi. The things that I actually always tell people is that South Africans must be, must pat themselves on the back for having a Weah Masekela amongst us. He was one of us. He was ours. He belonged to us. He could have belonged anywhere else. But we had been privileged to have Weah Masekela as one of us. Atakumbukwa kwa kibao chake cha Bring Him Back, wimbo alioutunga akiwa mafichoni katika harakati zake za kuwataka wakoloni kumwachia huru marehemu Nelson Mandela. Sad, very sad. We all knew he was very ill. He battled with cancer for a very long time. He was a real icon, and it's a name known amongst all South Africans, not just South Africans, but all across the world. All across the world. Yeah, a very sad day. Well, it was a very sad thing to hear, as we have lost, a great hero, a legend of all times and now. So to me, it's a big loss for the nation, but his music will live forever because he worked with a lot of people, those who are still with us and those who passed away. Music has a big influence on what we do. It changes our mood, and with his music, it always changed the mood for the better. You always felt good when you listened to him, and it's a sad to know that his voice is going to be silent. I just love the man. Marehemu alimuoa mwanaharakati na mwanamuziki Miriam Makeba
kuanzia mwaka 1964 hadi mwaka 1966. Wapenzi wa jazz kikweli watamkosa mkongwe, fundi, gwiji na sogora aliyetamba kwenye tasnia ya jazz. Elvis Kosgei, KTN News, Afrika Mashariki. Na mtazamaji, basi kwa taarifa hiyo ndipo basi tunachukua mapumziko mafupi hapa KTN News. Kipindi ni Afrika Mashariki, nami Francis Mtaraki. Nikirudi basi katika sehemu ya pili tutakuwa tunajadili mengi kuhusiana na maisha ya Afrika, ambapo weekend hii basi sikupeleki mbali, ila tu ni hapa katika maeneo ya Mama Ngina. Je, kunani? Kisha baadaye basi tutakuwa na mahojiano. Usiondoke.